Mureo nera re security tights. Turathia hapa kwa hapa na dege. Nera miona ya security. Reu nigu kinya turakinya thino wa station ya maimahio. Hot water. Hot water. Yeah. Ino dege ni irani jaza muno. Ina tuarana na SGR. Ega diga soke gatu soke ra. Nira miona ni. No ayo, ni weyo. Your Excellency, sir. We are now at my Mayo station. The concept reflects the continuous mountain skyline of the location, which faces the Abadea Ranges, Mount Longonot, and Mount Suswa. Mheshimiwa Rais, sasa tuko katika kituo cha reli cha Mai Mai. Muundo wa ujenzi wa kituo hiki unaashiria milima iliyoko eneo hili inayotazamana na milima ile ya Abadea, mlima Longonot na ule wa Suswa. Kono na kuwa mwiso kala na kiri kipere. Kutura dhiku. Kwa kiri mai. Kaa.